hongereni. Unapoanza safari mpya, muhimu kujitayarisha hasa kupata maarifa ili kuwa na ndoa yenye mafanikio. Royal Courtship Class hutumia mbinu zenye ubora wezeshi kwa kuzingatia mambo ya msingi katika safari yenu. Jisajili sasa ili kuhudhuria darasa litakalofanyika tarehe 10 Juni 2023 ndani ya Pico Hotel Mnazi Mmoja kwa gharama ya shilingi 150,000 kwa kapo. Karibu Royal Courtship Class, mahala pekee pa kujifunza kwa mapana umuhimu wa mahusiano inayoongozwa na maono ili kujijua na kumjua mwenzi wako. Sanaa ya mawasiliano ni nguzo muhimu kwa ustawi wa mahusiano yenu. Tunakukumbusha kuzingatia. Je, wajua kuwa kutokuelewana katika suala zima la usimamizi wa pesa huchangia ongezeko la talaka? Tafiti zinaonyesha 45% ya talaka huchangiwa na misuguano ya usimamizi wa fedha. Kwa pamoja tutashiriki vidokezo vya manufaa vya kusaidia kudhibiti kama timu na kufikia malengo yenu ya kifedha pamoja. Migogoro haiwezi kuepukika katika uhusiano wowote. Hivyo tutakupatia zana unazohitaji ili kusuluhisha kwa njia ambayo itaimarisha uhusiano wako. Unangoja nini? Kujisajili, tembelea www.events.lbs.or.tz. Royal Courtship Class. Jenga mahusiano yenye tija.